jubilei ya miaka 50. Tupige vigele vya miaka 50 vingi, makofi mengi. Wapendwa, jubilei ni neno linalotumika kuelezea tukio la sherehe kubwa ikihusisha miaka kadhaa ya kumbukumbu. Katika dini ya Kiyahudi, jubilei iliheshimiwa na hasa ilihusishwa na ule mwaka wa 50. Kulikuwa na kipindi cha baraka, kilikuwa ni kipindi kizuri, kipindi maalum, kipindi kilichokubalika, ni mwaka wa Bwana, ni kipindi cha kuyaweka yote upya. Na kama tunavyofahamu katika maisha yetu, kuna kumbukumbu za taasisi, kumbukumbu za kuzaliwa, kumbukumbu za hatua katika maisha ya wito. Leo ni jubilei ya ndoa takatifu, miaka 50. Tuwashangilie hawa jubileri wetu. Kamera sogeni waone wa jubileri, mnanikinga. Leo ni wao, sogeni. Katika mwaka wa jubile, tumeambia katika ile somo la kwanza, mtapiga tarumbeta, mtapiga baragumu yenye sauti kuu. Mtapiga baragumu katika nchi yote. Ni mwaka mtakatifu. Jubilei ni mwaka wa Bwana uliokubalika, wakati wa neema, wakati wa uokovu. Jubilei ni shangwe. Zaburi ya 47 ya kwanza, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya nini? Ya shangwe. Jubilei au kumbukumbu ziko nyingi tu. Kuna watu wanaadhimisha vijubilei vidogo vidogo, wanatusumbua. Jubilei ya mwaka mmoja sijui, jubilei ya miaka 5. Jubilei ni miaka 50. Miaka mingapi? 50. Hizo nyingine sawa tu. Kuna jubilei ya miaka 2 inaitwa jubilei ya pamba. Jina lake ni jubilei ya pamba. Mmesikia jubilei ya nini? Miaka 3 ni jubilei ya ngozi. Miaka 4 ni ya kitani. Miaka 5 ni mizito, ni ambao. Ndivyo ilivyo. Miaka 10 ni ya debe. 16 ni ya nta. 25 unaweza kuongea. Jubilei ya nini hiyo? Ya fedha. Hapo tunapiga vigelegele. Miaka 30 jubilei ya lulu. Miaka 50 ni jubilei ya nini? Dhahabu. Ni golden jubilee. Miaka 50. Wanaosogea miaka 60 ni almasi. Miaka 70 ni platinum na kuendelea. Leo ni miaka 50. Ni miaka 50 dhahabu. Ni jubilei ya Angela na Rafaeli. Mkitaka kujua umri wao wa ndoa yao, ni umri wangu. Mimi na miaka 50 mwaka huu. Kwa hivyo umri wangu mkinyona hizi hivi ni umri wa hawa. Na umri wa Padri Machoera unaongeza miaka 2 wa upaji. Padri Machoera amepata upadi ni miaka 50 ongeza 2. Yeye ameshawapita 2. Hawa ni miaka 50. Nitaka kueleza kwamba umri wao, ukitaka kuona muangalie, uniangalie umri wangu wa kuzaliwa, hapa ndipo na mamvi yangu, huo ndio umri wao, wameishi kwenye miaka 50 ya ndoa yao. Na wanaonekana bado vijana kabisa. Hebu simameni waone. Sababu mwageuke cheki. Waone. Vijana tu. Vijana. Na haya ni matunzo ya Mungu. Matunzo ya nani? Basi ambaye wanampenda na wanamtegemea sana. Ni Mungu anawatunza, wanampenda kumtegemea sana, na wanamwamini katika utulivu mkubwa. Baba hii miaka, unaona mama, mtu akija hapa kanisani amechelewa misa akasikia jubilei, anasema miaka 25, ni 50 hiyo. Cheki wako chuma kabisa, miaka 50. Na mzee Rafaeli, ukimchokoza ama ukamwambia ondoka, akiondoka, akachukua bajaji hapa karibu, hapa juu hapa, akaingia barabara inayoenda mpaka South Africa. Hii barabara mnaidharau hapa, inaenda mpaka Afrika ya Kusini, naenda mpaka Egypt, Misri. Akikamata hiyo barabara hautamuona. Usimwambie ondoka.
Yaani akikamata ile shangazi kaja, akaeka nguo zake hapa, akaingia hapo barabara hii ya lami hiyo. Hii barabara mnaidharau, mnairuka tu, inaenda mbali hii barabara. Kwa hiyo mzee mwambie tu tulia, miaka 50 tulia mama, akitoka Historia ya Jubilei. Jubilei zilianza rasmi tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1300 na Papa Boniface wa 8 alipotangaza Jubilei ya Kristo Bwana, na ilimaanisha ni mwaka wa msamaha na mwaka wa upatanisho. Jubilei ilikuwa ni maadhimisho ya kila miaka 50 tu, lakini baadaye Papa Urbani wa 6 akapunguza miaka, akasema Jubilei miaka 33, miaka ya Yesu, lakini kaonekana bado ni muda mrefu tu. Baadaye ikabadilishwa na Papa Paulo wa pili mwaka 1490 kuwa kila miaka 25 ni Jubilei. Ndio tukapata baada ya kuadhimisha miaka 25. Kinyume na hapo mngekomaa mpaka ifike 50. Tunamshukuru Baba Mtakatifu huyu Paulo wa pili. Wala 25 miaka 25 wajipongeze vigelegele, kuna masista, kuna mapadi hapa na nyinyi huku miaka 25. Jipongezeni kidogo siku hii ya leo. Jubilei ni msamaha, ni sherehe na ni shukrani. Msamaha, sherehe na shukrani. Kinachotawala katika Jubilei yote ni msamaha. Muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Kila mmoja anamsamehe mwenzake kama naye Mungu alivyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo Yesu. Barua Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4:32. Baba Rafaeli na Mama Angela wakati wa mafungo yao ya siku 3 wakiwa wanajiandaa, tuliongea sana kuhusu kusamehe. Nikawaambia ndio namna ya kuanza upya. Na ni Jubilei. Ukiadhimisha Jubilei hujasamehe, hujafanya kitu bado. Bila shaka katika maisha yao kuna walio wakwaza na wengine mko hapa. Kuna ambao pia labda wao waliwakwaza, mko hapa. Samehe, ni mwaka wa Jubilei. Hawa wazazi waliniambia kabisa wamesamehe yote aliyowakosea, naomba tuwashangilie kwa moyo huo wa kusamehe. Na hiyo ndio Jubilei. Kusamehe ndio Jubilei. Ni sherehe. Nabii Isaya anatuchorea picha nzuri kweli ya sherehe. Sherehe kubwa, karamu ya vitu vinono, karamu ya vilivyojaa mafuta, karamu na divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Isaya sura 25 aya 6. Jubilei ni sherehe, ni chereko, nderemo, ni tabasamu. Jubilei maana yake ni nini? Tosha kabisa. Jubilei maana yake nini? Shangwe. Jubilei ni shukrani. Shukrani neno linaloonyesha kuridhika kwa wema tuliotendewa na nguvu ya juu Mungu au na ndugu zetu, wazazi, marafiki. Rafaeli na Angela wamejaa moyo wa shukrani kwa Mungu. Kwa nini? Kwa ajili ya matunzo, ulinzi na mipango mitakatifu kwao, kwa kuwafikisha miaka 50 ya ndoa. Mkaweza kuona watoto wenu na wajukuu, furaha kubwa hiyo. Ukishukuru, Mungu anakupa cha zaidi kuliko ulichoomba. Na pia tukumbuke Mungu hudai shukrani. Wale wakoma walioponywa 10, wangapi walirudi kutoa shukrani? Wangapi? Yesu akauliza wale 9 wao wapi? Kumbe anadai shukrani. Leo wako hapa kumpa Mungu shukrani. Nisemeni, Bwana, maneno gani kinywani nikusigani? Nikushukuru jinsi gani, niseme
unanuna nini sasa? Jubilei ni furaha. Unanuna nini baba? Wazazi hawa leo wana furaha. Wanamshukuru Mungu kwa baraka na zawadi nyingi. Mwenyezi Mungu amewatendea makuu na jina lake ni takatifu. Luka sura ya 1 aya 49. Wazazi, asanteni sana kwa kuwa mfano wa kuishi na kutunza imani. Tuwapongeza wazazi. Makofi hayo sio ya jubilei. Hebu pigeni makofi ya jubilei ya miaka 50. Ni wazazi wanaosali na wanampenda Mungu. Wala siongezi kitu. Huo ndio ukweli. Unaweza ukabisha, lakini huo ndio ukweli. Ni wazazi wanaosali, wanampenda Mungu. Wazazi, asanteni sana kwa malezi yenu ya imani. Na Mungu akawapa zawadi kubwa kabisa, kuhani katika familia yenu. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Lakini pia akawapa watoto wengine wenye imani kuu na ya kweli. Hivi Teofili utamwambia nini kuhusu imani Katoliki? Akisikia Mkatoliki simama, anasimama wa kwanza, anaketi pale nyuma, anasimama wa kwanza, anashabikia. Anapenda imani yake na anaisimamia. Matunda ya hawa wazazi hapo, wapigeni makofi ya wazazi. Sio kujisifu Teofili. Ni hawa wazazi wamekupa hiyo zawadi. Zawadi kubwa. Watoto wenye imani kubwa, muendelee kuiga mfano wa imani yao. Hiyo ni zawadi kubwa ambayo Baba atawapa na atawacha katika maisha yenu. Baba amejiunga na mashirika. Mama ndio usiseme. Sasa ninyi watoto, kila mmoja ana shirika kweli. Teofili, usicheze mbali na Mtakatifu Yosefu baba. Haya, amesikia. Filiberti alishapewa baraka ya kuingia shirika la Mtakatifu Yosefu. Tena baba yake alimleta hapa mbele, akasimama akapata baraka. Sasa sijui amesahau, anachanganya siku eti anasahau ni Jumatano wanasali. Mwambieni asali Jumatano. Hiyo ndio zawadi kubwa ambayo baba na mama watawafurahia kweli watoto wao. Na nyewe wale wako nyumbani, mama ana yuko hapa, mje msali hapa Jumanne, wanakaa hapa. Hii familia wana baraka Mai Suzana, simama wakuone. Mama mzazi wa Angela yuko hapa, ni huyo hapa anaitwa Suzana. Suzana, simama wakuone Mai, wakushangilie. Na ameadhimisha miaka 90 mwaka huu. Huyo hapa. Chuma cha Mjerumani kingine hiki hapo, miaka 90 na bado 11:30 anasali masifu hapa kanisani. Wengine mnakoroma tu hapo nyumbani. Huyu 11:30 anasali masifu hapa. Sasa na Rafaeli 11:30 yuko hapa, na Suzana na wengine. Familia ya imani ya mzee Joseph Mushi ya imani wamewapa na watoto. Sasa nyewe wengine mje msali. Haya, mje msali kwa sababu ndio zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu, jubilei hii, zawadi kubwa hiyo. Kifupi, wazazi asanteni sana kwa malezi msingi na endelevu kwa watoto, wajibu kuu na sisi tunaoishi na nini. Mimi nimeishi hapa mwaka wa pili sasa. Mwaka wa pili. Hawa naamini katika familia. Hakuna zaidi ya familia, ndugu zangu. Hakuna zaidi ya nini? Familia ndio mahali tunapata faraja na kitulizo. Kama familia hakuna hilo, ni ngumu. Hawa naamini kwenye familia. Tumaini yuko hapo nyumbani, yani amekamatana wazazi na ndugu zake. Familia ni shule ya imani na sala, ni mahali pa kujifunza. Yani tuseme tu hakuna kama familia. Hawa wanaishi hilo. Naomba tuwapongeze kwa makofi ya jubilei ya miaka 50. Baada ya miaka 50 ya ndoa, kwa hiyo inakuwaje sasa? Leo mtarudia ahadi za ndoa. Mtarudia hapa mbele za watu. Na mtarudia kama mliofanya miaka 50 iliyopita. Sasa utakulia tena, mzee unaahidi kuwa mwaminifu kwake katika shida na raha. Katika magonjwa na afya, atasema bado baba padi niko imara kwenye hilo. Katika shida na raha, magonjwa na afya. Sasa nyinyi wengine mmefunga ndoa mko hapa, hamjafika miaka 50. Ni ugomvi tu.
Ni ugomvi tu tangu kumekucha mpaka usiku. Hakuna haya. Sasa mjifunze kwa hawa, mkae pamoja. Baada ya miaka 50 narudia ahadi zao tena walizofanya miaka ya 50 iliyopita. Basi ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Kuna baba mmoja wa mfano kabisa. Mke wake aliugua, akamtunza yeye mwenyewe. Hamjarudia vizuri. Ninyi mlioko hapa wengi mnakiwaangalia hivi. Mke akiugua house boy na house girl wanamruhusu. Utakaa hapo. Lakini baba amekaa na yule mama mwenyewe. Nikasema kiapo cha ndoa walielewa. Nyewe wengine mliitikia tu pale kanisani ndio ya haraka. Katika shida na nini? Magonjwa na nini? Hilo sasa. Jubilei ni mfululizo hapa sasa. Jubilei ni udumifu. Maisha ya ndoa ya upadi udumifu. Yaani unaishi mfululizo kwa miaka 25 jubilei. Unaishi mfululizo 25 nyingine 50 jubilei. Sio katiza. Ito unaolewa, unakaa miaka 5 unaenda kwa mama yako huko miaka 2. Unarudi. Naomba kuadhimisha jubilei wapi? Labda jumlisha miaka 2 ambayo kwenye ndoa ukuepo. Utaadhimisha jubilei miaka utafika 27 na kuambia. Kwa hiyo jubilei ni udumifu. Yaani ukaa hapo miaka yote. Wewe sikana feli wa maachana na mke wako hata siku moja. Ndio maana tunaadhimisha miaka mingapi ya jubilei? Miaka ya udumifu kwenye ndoa. Kwa hiyo kama ukitoro nyewe dada mnatoka naenda kwa mama kaa huko kidogo. Tutakuhesabia miaka ambayo ilikuwa kwa mama yako, utajumlisha kule mbele. Kwa hiyo jubilei ikifika miaka 25 tutakwambia bado miaka 5 uliokuwa umekaa kwa nani? Kwa mama. Ifike 25 tunaadhimisha. Kwa hiyo ni udumifu. Ni udumifu kabisa. Huwezi kufanya jubilei bila kuwa na udumifu. Hawa wamedumu. Kiangalia wazee, unaweza kufikiri kwamba waliishi maisha ya sali na mkate. Si kweli. Kuna nyakati walipitia vipindi vigumu kama walivyo familia nyingine yoyote, wakavumilia. Hivi nyewe watu wa ndoa, ule uvumilivu ulienda wapi? Mbona ndoa changa kila siku wana hamu ya kuachana kule kukaa pamoja? Wanakuja eti samani padi simtaki tena yule mwanamume. Sasa umtaki tena itakuwaje? Au eti daktari amemwambia eti hawezi kuishi pamoja, eti wakikaa moja wanaumua. Sisi kusikia hiyo story hiyo tangu umezaliwa wewe. Bali tunaomba ndoa ifutwe tu kwa sababu yani eti damu zetu zimepimwa haziwezi kaa pamoja. Wakati wanaoana na kupenda kabla hata hujasema neno na kupenda. Wakishaoana hizi damu hazikai pamoja. Sasa wewe una hali mbaya. Shikamaneni na Yesu. Hawa mai nikikuta baba na nikikuta baba Rafaeli na mama wana rozari mkononi muda wote. Wewe wafuatilie tu rozari. Kipitia changamoto shikamaneni na Yesu na mama yake. Kweli mtatoboa. Hakuna maisha marahisi. Yaani kamata rozari mpaka siku ya kufa unakufa umeshika rozari jamani. Mtu unakufa umeshika chupa. Kweli. Ukifa ufe umeweka mkono wako kwenye moyo. Yaani umekufa na mapendo. Sasa unakufa umeweka mkono wapi? Kichwani. Unawaza. Kwenye moyo utulie pale kabisa, umelala umetulia kabisa. Basi hivyo. Sasa kuna baba mmoja alikuwa anaulizwa, how is your marriage going? Akafikiria, how is your married life going? Akafikiria akasema, it is like Ukraine and Russia. Akasema, maana yake nini? Anasema every night peace talks. Yaani tupatane tuache kupiga vita. Kukicha asubuhi war every morning. Kwa hiyo vita kwake anasema ndoa yake ni kama Russia na Ukraine. Ni mazungumzo ya amani kila usiku, kukicha vita inaendelea pale. Isiwe hivyo kwenu wanandoa. Tuige mfano wa hawa wametimiza miaka 50 ya ndoa. Kwenu watoto na malizia. Naomba tuwapongeze watoto wa wazazi hawa. Naomba watoto wote mliko hapa kanisani msimame ili tuwapongeze na kuwashauri watoto wao. Simameni watoto. Tukianza na Padi Tumaini huko mbele. Baba simama. Na wale wengine simameni tuwapongeze. Wapongezeni kwa roho njema. Asanteni, mmetufundisha kuwapenda wazazi wetu. Hiyo ndio ukweli, hata kama hutaki. Mmetufundisha kuwapenda wazazi na kuwaenzi.
Naamini kabisa sio wazazi wameshughulika mwe na hili jambo la leo, ni ninyi. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wenu kwa wazazi. Asanteni sana, Mungu awabariki Padri Tumaini na ndugu zako. Asanteni sana. Wengine mlioko hapa ambao mjapenda wazazi wenu, mmechelewa. Kimbia ukawapende sasa hivi. Hata kwenye sherehe usiende. Nenda waambie mama I love you. Sasa hivi. Hamna mtu anaondoka. Yaani kama umpendi mama yako baba yako, ondoka sasa hivi, kimbia kawaambie mama I love you. Nenda. Hanyeni angalieni tu. Siku hawapo ndipo utakumbuka. Na utalia na una mahali pa kulia. Kawapende. Mnanisikia? Hamsikii. Nisikia? Kama hujapenda wazazi wako, usiende kwenye sherehe leo, kimbia. Kama hapo Dar es Salaam, katafute basi la usiku leo. Fika pale mwambie mama I love you. Urudi. Kweli, mimi si watani, nasema ukweli kutoka kwenye moyo wangu. Siku hawapo. Sasa mama angekupo ningemweleza kitu changu. Hayupo. Wakati akiwepo wala kumtunza hujamtunza. Wala kwenda kumsalimia. Kuna watu mko hapa miaka mitano hujamsalimia wazazi wenu. Ni kasimu tu unampigia. Usimpigie mzazi simu, nenda akuone. Kuona mtofauti na kupigiwa simu. Wanasikia basi. Mama upo unaendeleaje huko Mgombani? Anaendelea vizuri mwanangu. Haya. Lakini akikuona na ukimwona sema mama unavyoongea leo unaumwa. Mama jinsi ulivyo ndivyo kuzoea, sio hivyo ulivyo. Kwa hivyo narudia tena, kama hujapenda wazazi wako, usiende kwenye sherehe ya leo, kimbia. Bwana sisi mtu anayekimbia. Nifiri watu wangeondoka hapa mbio sasa hivi wakimbia wakasema nakupenda mama nakupenda baba. Kwa sababu nini? Hapo ndio tunachota baraka nyingi za Mwenyezi Mungu. Jubilei hii ya miaka 50 imeingia ndani ya jubilei kuu. Na tumwambia sisi ni mahujaji wa nini? Wa matumaini. Ninyi wapendwa, Baba Rafael na Mama Angela, ishini kwa matumaini. Endeleeni kumtumainia nani? Kumtumainia Mungu. Mtumainini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe, tafuta mapenzi yake katika yote ufanyayo. Na msiseme ni nguvu zenu mwafikisha hapa, semeni ni Mungu tu ametuleta mpaka hapa miaka 50, mnafanya mkiwa na kumbukumbu, mnaweza mkajua mnakoelekea. Wengine tafanya jubilei, tunaambiwa wamepiga makofi, anasema wamepiga makofi, unarudia kuulizia kama ni kweli wamepiga. Hawa wamepiga makofi wanasikia. Si wengine tafanya jubilei tukiwa wamepiga makofi padri, wamepiga makofi baba, unafurahi unasema wamepiga makofi wapi? Au unaambia mbona unapiga kelele hapa nyumbani kwangu, kumbe ni sherehe ya jubilei yako. Hawa jubilei hao wanaisherehekea wakiwa na akili timamu, wako safi kabisa. Mungu aendelee kuwatunza. Hongereni tena sana kwa jubilei hii. Iwe nafasi ya kuanza upya. Mwe na uzee wa utulivu. Mungu awabariki. Muone jubilei inayofuata ya miaka 75. Hongereni sana Baba Rafaeli na Mama Angela. Tafuata ibada fupi ya kurudia ahadi zao kama waliofanya miaka 50 iliyopita. Na waalika mjiongee hapa mbele pamoja na wale wakara wenu au wasimamizi wenu. Karibuni sana.